Ihsan TV imewaandalia Jumapili tarehe 3 Disemba Masjid Amani Barsheba kwa Ustaz Mahmud tutatolewa muhadhara ya kuelezewa vita vya Mu'tata na tarehe ya Sayyidina Zaid ibn Harithah al-Ka'bi. Kwa hivyo insha Allah Taala siku hiyo ya mwisho na hata ikiwezekana katika siku zote tatu Al-Ihsan imepanga siku ya mwisho baada ya muhadhara tutawassal na hao shuhada Mu'tata kama vile tunavyotawassal na shuhada Badri, shuhada Uhud, vile vile kwa kuwa ni mwezi wao huno, tutawassal na shuhada Mu'tata. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aikomboe Palestina. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atukomeshe uadui wa Mayahudi. Leo nimeona klipu kwa tangazo mihadhara wa makhurafi katika misikiti kadhaa kutazungumzwa sui ghazwat Mu'tata, yani Mu'ta zungumzwa na kule kutazungumzwa ghazwat kadha. Basi mimi nikafikiria vitazungumzwa vile vita na chanzo cha vile vita kuwa vile vita vimesimama kwa sababu ya tauhid, kwa sababu ya kupiga vita shirki na kufru, ili watu wajue kuwa tauhid ni jambo adhimu, kwa ajili yake panga zimerushwa na mishale na mikuki. Pale sasa utaelezwa kuhusu wale masahaba waliopigana katika vile vita, kisha sema alafu tukimaliza tutatawasali na hao masahaba, yani tutafanya shirki hapo hapo. Hii mijitu akili zao nzima hii. Yani wewe wasomeshwa watu ambao wamekufa kwa ajili ya tauhid, ili waambie watu wamshirikishe Allah subhanahu wa ta'ala. Ma na'buduhum illa liyuqarribuna ila Allahi zulfa, hawa ndio watatukaribisha kisha ili tuombe nusra ndugu zetu kule Gaza kupitia hawa. Asalala, mshajua kwa nini twapigwa? Kwa sababu ya hawa makhurafi. Dunia nzima hawa makhurafi ndiyo chanzo na sababu ya kudorora Waislamu. Wasolingania watu katika tauhidi na sunna, wao walingania watu katika bid'a na shirkiyat. Hali ndio iko hivyo bwana. Wallahu almusta'an. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atukomeshe uadui wa Mayahudi. Hadha qal nahib alyahud. Ay na'am. Mara ukhra. Ana uhibbu alyahuda. نعم